ligi ya kitongoji hairuhusiwi kusajili mchezaji yoyote. Sijui umeelewa vizuri. Mwanzo ligi imeanza vizuri. Mwenye ligi mwenyewe kitongoji chake ndio hichi ambacho kinacheza leo. Mechi yao ya kwanza alipigwa goli 7-1. Sijui umeshaelewa. Baada ya kuja kwa kujua na kuja kufuzu vipi. Sijui umeelewa vizuri. Alichokifanya yeye au alichokifanya hao Mapinduzi wakasajili bila wenzao kujua umoja. Ina maana wachezaji wale wanaleta leo ndio waliofuzu kwenye hatua ya nusu finali. Leo hii wanakutana si muungano ambao hatujawahi kuvunja sheria hata siku moja. Hao wakapanga ratiba kwamba hao wasajili, alafu sisi kwa kuwa tuna kikosi afadhali kidogo, sisi tuingie na wachezaji wetu wa kitongoji. Je, hiyo ligi ya kitongoji au ligi ya kata? Kilichotakiwa kufanyika hapo, kila mtu aingize kitongoji chake bila kusajili mchezaji yoyote. Na maana sisi muungano hatuwezi kukubali kitongoji cha Mapinduzi amesajili wachezaji 6 alafu sisi tuje wenyewe, kitu ambacho hakiwezekani. Sawa, tulichokifanya sisi, hao wamesajili wachezaji wao 6, si kwenye kikosi chetu tukazimua wachezaji 4. Sijui umeelewa vizuri, ili mbungi lije kucheza. Ila tumekuja uwanjani inaonekana kwamba session kwamba wale hawataki kucheza kwa sababu sisi tumesajili. Pia sisi tukakubali ile wachezaji ambao tumewatolea hela tumewasajili hao 4 tuwaweke pembeni, na wale wachezaji ambao wamewasajili waweke pembeni. Turudi kwenye hoja sasa ya kitongoji. Tucheze mechi ya kitongoji kwa kitongoji bila kumkopea mtu yoyote. Ila bado Mapinduzi anakaza pamoja na bodi yake ya ligi. Inaforce tutoa wachezaji, ila sisi swala letu kwamba hata kama sasa hivi wakitoa wachezaji hao ambao wamewasajili na sisi tukitoa, sisi tunapiga mechi. Mimi naitwa Sharif Shabani, ni kapteni wa timu ya Muungano. Kwa tukio lililotokea leo, hii ni changamoto ambayo imetokea hapo muda, kwa sababu tuliitwa viongozi wa timu mbalimbali na mkurugenzi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo tuliongea kwamba tunatakiwa wachezaji ambao wanabidi wacheze ni wale ambao walicheza hatua ya kwanza na hatua ya pili, lakini asitokee timu yoyote kusajili mchezaji tofauti na wale waliocheza hapo mwanzo. Lakini kutokana na uoga au niseme nini ya timu pinzani, inaonekana wamesajili wachezaji wengine. Kwa timu yangu, kama timu yangu haiwezi kuwasiliwa na kitu chochote, kwa sababu tulijipanga na tulijiamini, ndio maana hatukufanya usajili wowote. Ila sijajua kwa timu pinzani ina shida gani ndio maana imesajili. Kwa majina naitwa Jackson Hussein Mlope. Mimi ndio kama mwenyekiti wa mashindano haya. Mashindano yao wakati tunaanza tulipangiana sheria zetu. Sheria zetu zilikuwa wanaruhusiwa kucheza wachezaji ambaye wanatoka kwenye kitongoji husika. Lakini kadri ya siku mashindano yanavyoendelea, maana yake kulikuwa na ongezeko la wachezaji tofauti, kwa sababu kila mmoja alikuwa anasema amezaliwa na Matula lakini anaishi Ugogoni. Kwa hiyo viongozi wa vilabu wakawa wanawatetea wachezaji ili waweze kucheza. Lakini tulipofikia hatua ya kumaliza hatua ya awali na hatua ya pili, maana yake kwenda kwenye hatua ya nusu finali, siku ya Jumamosi tuliwaita vitongoji vyote 4 ambavyo vimebahatika kuingia nusu finali. Tulivyowaita tukawaambia tunaendaje kucheza nusu finali, tuongeze wachezaji kutokea nje au tunacheza sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini makubaliano ambayo yalipita, walisema kwamba wachezaji ambaye wamecheza hatua ya kwanza na hatua ya pili, wao ndio watakwenda kucheza nusu finali na finali. Hakuna mchezaji yoyote ambaye anaruhusiwa kucheza mashindano haya kwenye hatua ya nusu finali kama kucheza hatua za awali, yani mzunguko wa mechi ya kwanza na mechi ya pili. Kutokana na hali ya mchezo jinsi ulivyo, kwa sababu timu zote mbili zimeleta vurugu, mashabiki wake wameingia uwanjani na wameshambuliana kwa maneno. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyoangalia, kwa sababu ligi yenyewe vitongoji na hali ya miemuko jinsi ilivyo, kwa sababu wote wawili wamegomea mechi na wametia fujo, vitongoji vyote viwili kati ya Muungano na Mapinduzi watakuwa wameondolewa moja kwa moja kwenye mashindano haya. Kwa maana hiyo
fainali itakwenda kuchezwa na Matura B, uwanja wa Matura B, shule ya msingi na Matura B, na usiku wa fainali watakuwa Tupendane pamoja na Umoja. Kwa majina naitwa Geoffrey Selemani Mtimbuka. Mimi ndio mkurugenzi nilianzisha mashindano ya Mtimbuka Cup katika kata ya Namatula. Wazo la ligi kuwakusanyisha vijana pamoja na wananchi wa kata Namatula na wananchi wa Nachingwea kukutana sehemu moja ili kuleta burudani. Kama michezo ni ajira, burudani, lakini tunategemea siku ya fainali tutafanya matukio kadhaa. Ikimpendeza Mungu, Mheshimiwa DC atakuwa mgeni rasmi, na hiyo siku tutawapa hamasa watu wajitokeze ili wajitokeze wale ambao ni hizi siku 7, wale ambao hawakujiandikisha wajiandikishe, na pia tutatoa elimu kwa wananchi wa kata Namatula kuhusu uchaguzi wa amani kwa hiki kipindi tunachokwenda.